Majina naitwa Brian Munyanda Eshihanda, main center back hapa Kakamega Homeboyz. Season mimi naweza sema imekuwa poa. Ona though tulianza vibaya lakini ona tumemaliza fiti. Mimi na optimum Mungu atatusaidia. Malengo yangu hii season imekuwa ni kuwe poa ile place poa kuliko yenye ilikuwa last time. Na mimi naona nimeachieve. Kiona last time ilikuwa na bao 3, this time ilikuwa na 5. So siwezi sema ilikuwa mbaya kwangu. Naona nimeimprove. Tumejipanga fiti. Dho tuna wiki moja ya kuwaki pia hapa na pale, ndio tuone vile itakuwa. Mimi kitu ya kwanza ni za shukuru God. Mimi bado ni mwana na long way to go. Na up to bado tunaendelea kupiga kazi, tutajipata hapo.